Katika kipindi cha leo tutaenda kuangalia katika kipindi cha leo tutaenda kuangalia application inayofanya biashara 5 ifungue, lakini inapofungua application MB, maana inatumia MB lakini ni kwa kiasi kidogo sana. Baada ya application hii kuifungua, utaona leo kuna tofauti, utaona namba zote hizi hapa inaweza pair, utaona pair zote hizi zina rangi moja nyeusi tu. Ni kwa sababu leo soko limefungwa, kwa sababu leo siku ya Jumamosi. Lakini ukija siku ya Jumatatu, Jumanne mpaka Jumaa, utakuta pea hizi zinacheza cheza rangi, zinabadilika rangi nyekundu, rangi ya blue, na namba utaona zinacheza cheza. Lakini leo zimesimama kwa sababu soko sasa hivi limefungwa. Leo ni siku ya Jumamosi na soko linafungwa siku ya Jumaa saa 6 usiku na kufunguliwa siku ya Jumapili saa 6 usiku. Jinsi ya kuunganisha akaunti yako kutoka kwa broker kuja kwenye hii platform, utakuja kwenye hivi moja moja vitatu mshale vitatu hapa, na kuzungushia duara hapa utakibonyeza. Ukishakibonyeza utakuja utabonyeza kwenye section ya juu kabisa hapa, utabonyeza hapo, utakuwa unafungua. Baada ya kuibonyeza mtindo cha dakika moja tu, baada ya kufunguka utaona itakuletea akaunti zote ambazo zipo. Hii hapo utaona imeandikwa pembeni hapa demo. Hii ni akaunti ya majaribio ambayo tayari na kiasi cha pesa. Sasa unapotaka kuunga akaunti yako kwa broker, kama hii akaunti iko hapa imeandikwa XM, ije kuingia huku, utakachokifanya utabonyeza hii alama ya kujumlisha hapa juu, utaigusa hii alama ya kujumlisha hapa. Kama unaongeza akaunti, utakuja hapa kwenye kusearch, utabonyeza alama ya kusearch. Na wakati mwingine utakapofungua inaweza isije kama hii XM tayari ilikuwa imeandikwa. Kwa hiyo utakuja kwenye kusearch hapa, utaandika tu XM. Itakuja ya kwanza XM Global Limited. Utaibonyeza hiyo. Ukibonyeza itafunguka kama ifuatavyo. Baada ya kufunguka itakuonyesha sehemu ya log in na password. Hapa utatumia ile namba ambayo ulipewa kwa broker, ile namba ya account niliyokuambia ambayo broker alikuwa anakupa kutumia kwenye email, utaijaza hapa. Na hapa chini utajaza ile password yako uliyokuwa unatumia, password ya account. Baada ya kukamilisha unaweza hapa kwenye kusave password, hichi kialama kiwe cha blue hivi, ili wakati mwingine unapoingia kwenye platform usihitajike kulog in tena. Alafu utabonyeza alama ya kulog in. Angalizo hapa palipoandikwa save alama hii ya tatu, kama haitatokea hii utabonyeza, utaandika ile save ambayo ulitumiwa kwenye email. Angalia ile email yako, kuna sehemu imeandikwa save, hiyo save ndio utakayoichagua hapa. Hapa utaona kuna save kama tatu, utachagua ile save ambayo imeandikwa pale. Lakini watu wengi akaunti zao kwa kwenye save hii ya kwanza. Kwa hiyo ukishamaliza ukilog in, akaunti yako tayari utaiona. Na nikirudi baki, kirudi tena baki, utaona hapa kuna akaunti mbili. Kuna hii akaunti ya kwanza ya demo ya majaribio, na kuna hii akaunti ya pili ni real. Hii haijawekwa chochote kwa sababu nimeifungua kwa ajili ya kuja kuonyesha namna ya kudeposit na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo unapokuwa umefungua akaunti, hii akaunti ambayo itakuwa imekaa hapa juu ndio akaunti ambayo iko sokoni. Kwa hiyo hata ukibonyeza hii, ukibonyeza itafunguka, itapanda yenyewe hapa juu, itaandika real. Hapa unaona pembeni imeandika demo, lakini nikibonyeza hii ya real ambayo nimeiunganisha, alafu nikabonyeza hapa chini kwenye ku sign in kwamba niingie kwenye hiyo account ya real, utaona imebadilika na real imekuja hapa juu na inaonyesha kiasi cha pesa. Na hii account ikija hapa juu utaona kuna tofauti na hii ya chini. Kwa hiyo ukitaka kurudi tena baki hapa, nitarudi tena baki, utaona kwa vile tunafanyia demo, nitakuja kwenye demo, nitabonyeza kwenye demo hiyo ambayo ina hela, alafu nita sign in kawaida. Tarudi hapa, nitabonyeza kwenye demo, nitarudi juu. Baada ya kusign in, utaona hiyo demo inarudi juu kwamba inasoma demo, sasa hivi tuko kwenye account ya demo. Hapa chini narudi, bonyeza hii alama vitatu tatu hapa chini, kurudi tena baki kwenye platform. Hapa ni kwenye setting ya pale tulipoingilia mwanzo. Lakini kwenye hii platform hapa chini utaona kuna button nyingi nyingi hapa chini. Utaona kuna button ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hii button ya kwanza inaonyesha pair.
Ina maana utakapogusa hii batani ya kwanza, ukaifungua ya kwanza hii hivi moja moja hapa, hii ya kwanza hiyo, hii hapa inakuonyesha pea zilizopo sokoni. Hizi pea ziko ambazo ziko kwenye kio chako kwa wakati huo ambazo umeziweka. Na hii ya pili inakuonyesha ni graph. Ukibonyeza hapa utakuja kwenye graph ya pea husika. Na hii ya tatu itakuonyesha ni oda zako ambazo tayari umeshazifungua au zipo sokoni, au kiwango cha hela kilichopo kwenye akaunti yako hata kama hujafungua oda. Hii ya nne, hii hapa ni taarifa tangu siku umefungua akaunti yako, tarehe. Ukitaka kujua taarifa ya tarehe fulani, mauzo yangu yalikuwaje, biashara yangu ilikuwaje, utapata taarifa yako hapa. Hapa juu inaonyesha tarehe. Kwa mfano leo nikifungua oda tano kwa mfano na nikazifunga, zitakuja hapa. Kwa hiyo itaonekana oda fulani ilifunguliwa muda fulani kwenye level fulani na ikafungwa, na ilifungwa na hasara au faida, utaiona hapa. Na hichi cha tatu hapa, hichi kingine cha pili kutoka mwisho hapa, hichi chenyewe ni cha taarifa mbalimbali, taarifa zinazokuja kwenye platform mbalimbali zinazoletwa taarifa za habari na vitu vya muhimu. Na hii ya mwisho huku ni message ambazo utakuwa unatumiwa na platform. Sehemu kubwa ambayo utacheza nayo sana ni sehemu ya kwanza ya pair, na hapa ndipo kuna vitu vingi. Pair ziko hapa. Hizi unazoona ni pair. Sasa hapa nitakuja kuelekeza namna ya kuadd pair na kuzipunguza. Unapoingia kwenye forex, huwezi kuenda kutrade pair zote hizi, lazima uchague pair za kufanyia kazi na kuzipunguza. Namna ya kuadd pair na kupunguza, utabonyeza hii alama ya jumlisha hapa juu, itafunguka. Ukifunguka hii hapa, itakuletea ni sehemu za pair. Utaona kuna forex, kuna metal, kuna paka commodity, kuna paka vitu vingi vingi. Ukitaka kutrade sijui oil, Coca-Cola, Apple, kampuni mbalimbali, ukaweka hisa unaweka. Nitakuja hapa kwenye forex, utaona pair ni hizo zimeorodheshwa hapo. Hizo zote ni pair, hizo zote ni pair. Na hizi ambazo ziko hapa ni zile ambazo kule kwenye account yangu sijaziweka. Kwa mfano nitabonyeza hii ya kwanza, kibonyeza hivi pone nipotee hapo, kibonyeza ya pili pone nipotee, kibonyeza hapo nipotee. Lakini nikirudi basi nitazikuta kwenye platform yangu huko chini kabisa, hizi hapa unaziona zimeongezeka. Kwa hiyo ndivyo zinavyo add pair, unaona nimeziongeza, na utaona kuna tofauti ya rangi. Kwa hapo ndipo na add pair. Na kwa vile ni sokoni nimefungwa leo, ndio maana naona hazichezi chezi. Kwa hiyo ukiwa hapo kwenye pair, ukitaka kuziondoa pair, kuzifuta pair, ubaki na pair chache, utabonyeza hichi kialama cha penseli kicho hapa kwenye kona ya simu yako. Ukibonyeza itakuletea pair zote hizi na vialama alama huko pembeni. Ukibonyeza alama ya kudelete, kidastibili kiko hapa juu tena kwenye kona yako, unakibonyeza, itakuletea vibox kila tipu utakapoweka, ina maana pea hiyo ukimaliza, ukibonyeza kudeleti hapa juu inafutika. Ngoja niziweke alama uone, nimeweka pea hizi alama, nataka nizifute zote, alafu nitabonyeza hichi kialama cha hapa juu plus b. Bora tena, unaona pea zote zimefutika. Kwa hiyo hata nikirudi baki, nitaona ni hapa kwenye pea, nikibonyeza kwenye graph, nikirudi kwenye pea, na pea moja tu ndio ipo. Na pea ambayo iko kwenye grafu kwa wakati huo, ambapo grafu yake ndiko kwenye chati, hauwezi kuifuta mpaka utoke uende kwenye pair nyingine ambayo wako haipo. Na ukitaka kupata grafu ya pair, tuchukulie mfano Euro USD, nitaka kupata grafu yake, nitaishikilia hii pair, nitaibonyeza hii pair. Nitakapoibonyeza, soko la kupoa wazi litaniletea, hata kama nimefunga itaniletea hizi option hapa. Utaona kuna new order, option ya kwanza jina la pair, option ya pili new order, option ya tatu utaona kuna chati, kuna properties, kuna vitu vingine. Mimi nitabonyeza hapa kwenye chat. Nikibonyeza kwenye chat italeta kwenye grafu ya pair husika. Hii grafu unayoona hapa, grafu ya Euro USD katika dakika tano. Ukisoma hapa kwenye haya maandishi haya hapa, haya hapa, utaona imeandikwa Euro USD ikaandikwa M5. Ina maana hii ni chat ya dakika tano. Alafu hapo chini yake kuna kirefu chat. This US dollar bracket closed, unaona kwamba soko limefungwa. Lakini soko likiwa wazi, tunaona hizi mistari miwili, huu mwekundu na bluu, ukiwa unacheza cheza. Mstari mwekundu ukimaanisha thamani ya chini ya pesa, mstari wa bluu ukimaanisha thamani ya juu ya pesa. Na hapa juu pia kwenye graph utaona na button nyingi nyingi.
Batani ya kwanza imechorwa kama alama kujumlisha, ili utakapoigusa ni kwa ajili ya kukusaidia kupata zile pointi pembeni. Labda unataka kujua hapa katikati kuna pointi ngapi, labda tuseme hapa kuna pointi ngapi. Ukisogeza itakuletea kimstari, itakuonyesha pembeni pointi ngapi. Sana sana kwenye kuja kwenye kwenda kutafuta pipsi, kwenye kwa kuleti pipsi ndio utatumia mstari huo. Hii ya pili itakuonyesha an F function. Ukibonyeza hapa itakuja kwenye kuali vitu mbalimbali, kuna trend na indicator. Hizo zote ni indicator za kuali kwenye graph yako. Nitakuja kuelekeza baadaye namna ya kuziadi hizo indicator, nitarudi baki. Hii ya tatu hapa ni shortcut ya pesa, pay ambazo ziko kwenye sehemu yako ya kwanza. Kwa vile iko moja, ndio maana umeona iko moja hapa, lakini nikitoa pana pay tano pia zitajiwezesha zote tano na vitu vingine. Hii inayofuata hapa pia ya tatu ni kwa ajili ya kuongeza vitu kwenye chati yako, na unavyoona hii ya mwisho unaweza kutaka kugawa labda chati hii na pea mbili, natumia hii. Hii ya mwisho ni kwenye kuweka order. Ina maana order utakapobonyeza hapa, ukibonyeza ku buy au ku sell, ina maana itaenda kwenye, itafungua order market execution, order ya siku ya muda huo huo kwenye pea husika ambayo ni chati yake nilikuwa naangalia. Sema nikibonyeza ku buy hapa itakataa kwa sababu soko limeandikia market close. Hata nikisend kwa unaandikia market close, ndio hapo. Hizi hapa juu unazoziona wakati unaweka oda, hizi hapa hizi 0.1 0.01 size unabadilisha mwenyewe kulingana na unavyotaka. Kuna alama ya kutoa na kujumlisha. Huko kwenye kutoa ukibonyeza nini, unapunguza idadi ya lot size. Huko kwenye upande huu wa kulia kujumlisha, unaongeza lot size kutegemea na mtaji wako. Lakini kwa mtaji, kwa vile ni mdogo na tunaanza, inatakiwa uchaji na lot size ya 0.01. Hiki box cha juu hapa kilichoandikwa instant execution ni muda ambao unaweka sahihi. Hapa ndo kuna aina za order. Hapa kuna order 4. Ukigusa hivi utaona kuna order zimeorodheshwa hapo. Kuna hiyo order ya kwanza ambayo ukibonyeza order yako inafunguka moja kwa moja. Kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, kuna ya tano, kuna ya sita, kuna saba. Umeona ziko mbili mbili, kuna buy na kusell. Ziko nne lakini kuna kubai na kusell. Buy na kusell. Utaona hapa limit kuna kubai na kusell. Stop loss kuna kubai na kusell, na hii nyingine kuna kubai na kusell, na hii hapa. Kwa hapa ziko moja, mbili, tatu, na hii hapa ya nne. Nasema ni mbili kwa sababu hii hapa hii limit ziko mbili pamoja na kubai moja kusell. Kwa hiyo ni moja kusell hiyo. Stop ziko mbili kwa moja kubai moja kusell ni mbili. Hii hapa limit ziko mbili ni moja hiyo. Kwa hiyo inakuwa tatu. Na hii hapa description ya hapo kwa hapo inakuwa nne. Kwa hizo ni aina za order. Utakuja kuziona wakati soko limefunguliwa leo, hatutaweza kuzifungua kwa sababu soko limefungwa. Tukirudi basi, sorry, naona kuna